Tuende kaunti nambari tatu sasa, ambapo wanafunzi kutoka chuo cha ufundi cha Godoma huko Vitengeni Kilifi wameandamana mapema leo kulalamikia usimamizi mbaya wa chuo hicho. Baadhi ya malalamishi yao ni kuongezwa kwa karo bila ufahamu wao, kuhamishwa kwa wahadhiri kutoka idara moja hadi nyingine na hivyo kuathiri masomo, na pia ukosefu wa vifaa vya kusomea pamoja na ukosefu wa uongozi wa wanafunzi. Pia wameutaka usimamizi wa chuo hicho kuboresha miundo msingi chuoni humo. Tumekaa nyumbani for the whole term, tunaambiwa walimu hawatoshi. Then tumerudi shule, tunaambiwa walimu wanakuwa transferred. Transfer zenyewe ni za lazima. Mwalimu hajaandika transfer form kuitisha transfer, analetewa transfer lazima. Mwalimu ni wa electrical, ameletewa transfer aende afundishe automotive. Kuna lab imefunguliwa pale hivi ya kompyuta, imefunguliwa na serikali, lakini imefungwa kwa sababu ya mtu mmoja. So tunaomba tu heshima, hii shule ikue ishangio management, tujue vile itafanya. Mtaani pia tunalalamika sisi kama wakazi wa huku, kwa sababu institution hii iko kwetu nyumbani. Tenders hazitangazwi. Tenders wanao supply ni wao wenyewe wana supply. Sisi huku mtaani hii shule hairegeshei mkono, na watoto wetu wanasoma hapa. Kwa ile kitu tungetaka, nataka kuomba kutoka kwa CS wa education. Nataka kuomba kwa CS wa education ya kwamba achukue hatua haraka ili kuletwe auditors hapa kutoka kwa SEC. Throughout investigation ifanywe thorough investigation ili kuwe na conducive environment ya watoto kusoma hapa.